MCA, nisema tu nifanya request kwa Deputy President. Akisaidia issue yetu, si itakuwa sawa? Ya Ojoro Primary. Akinishikilia kwa vijana hawa wanacheza mpira, si itakuwa sawa? Bas, hii nitafikisha hapo, nirudishia waziri Kiojori dia tuitie asura. Asante. Karibu karauga atiriri, tondu nikahotana ithe tiguo. Twete Deputy President karibu kauna ri demogedi. Demogedi. Sababu Mwangi ameanza na wimbo. Situimbe wimbo ingine. Gaiwa kwa Gaiwa kwa wa magegania. Gaiwa kwa Gaiwa kwa Gaiwa kwa wa magegania. Urogoshwo Urogoshwo Urogosho Wambararia Ariae Wambararia Wamagegania Wambararia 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 Wamagegania Mwathani agocwo Ngai no mwega Endesho be Ebu mnisalimie hivi Bwana Yesu asifiwe. Bas, Ojoro roka mjambo. Mambo. Bas, mimi